yarudia kwa mwendo wa kasi. Sasa tayari? Sasa. Utasema hivi, nduthi za Thika na za Zambia zinapendeza. Aya, rudia raka raka. Nduthi za Thika na za Zambia zinapendeza kabisa. Aya, tena. Waswahili usema maji ya kizidi unga pika uji. Na je, aliye juu, mbono usimgoje chini na rungu? Hivyo ndivyo walinena. Lakini katika DMTV, huwa tunatafuta the best age to marry. Na basi siku ya leo nimeweza kubarikiwa manake, nina mtu mkubwa sana hapa katika studio zetu, ambaye atakuwa anatueleza which is the best age to marry. Lakini kwanza, atatueleza maisha yake jinsi yalivyo hadi alipo sasa. Na kumbuka huyu ni mseminarian. Wakatoliki, wanalijua halo, lihilo. Basi usibonyeze kibonyonyo, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Basi bila kupoteza muda, basi mseminarian wetu yuko hapa ndani katika studio zetu. Na ningependa niweze kumpokea na mikono miwili. Karibu sana hapa katika DMTV. Asante hapa, sana kaka. Ukiwa hapa, umefika manake hapa ndio tuko na kila kitu. Tuko na the best age to marry. Tuko na vitu vyote ambavyo vinahitajika. Na basi leo nakushukuru sana kwa kuweza kukubali mwaliko wetu. Na moja kwa moja utaweza kujitambulisha kwa majina yako kamili, unafanya kazi gani, alafu tuanze kupiga shughuli mara moja. Asante sana kaka yangu. Kwanza kabisa mimi naitwa Brother Ambrose. Natokea ule upande wa Kakamega. Kakamega. So ni Ambrose Kakamega ama una jina lingine? Naitwa Ambrose MISIKO. Ambrose MISIKO. Kutoka upande wa Kakamega. Kakamega. Basi Kakamega, we are all reloaded. Tuko kwa DMTV, Derek Mumadhai. Moja kwa moja katika story yako. Je, wewe ni nani na umefanya nini hadi kufikia mahali ulipo ukaweza kutawazwa kuitwa brother katika kitengo cha nini, hali ya kiaminifu ama uaminifu wa Kikatoliki? Kwanza kabisa ni ile hali ambayo unajihisi kabisa kutoka moyoni mwako. Ni safari, sio kwamba ni jambo ambalo unaamka asubuhi alafu linafanyika. Hapana. Ni kitu au ile hali ambayo unajihisi ndani ya moyo wako, ambacho kinaanza pole pole. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba wewe kuwa brother ni wito kwako? Kwangu kabisa ni wito, naweza sema hivyo. Kwa sababu hiki ni kitu ambacho kilianzia kule nyuma kidogo. Nikiwa shule ya msingi. Shule ya msingi. Ilikuwa sana sana na waona mapatri, na waona wale wanaitwa mabratha wakifanya kazi yao, kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kazi ya kuwatumikia wanadamu, haswa wa Kristu. Na nilipendezwa sana na kazi yao, ile ambayo walikuwa wanafanya kwa upole. Na sana sana vile walikuwa wanavaa, walikuwa wanapendeza sana. Sio watu wabaya, sio watu ambao utawapata katika mambo mabaya ya kidunia. Na kufikia mahali ambapo umefika sasa hivi, najua huwezi kosa changamoto moja, mbili, tatu. Najua inaaminika kwamba brothers ambaye basi anaelekea kuwa deacon. Ndio. Baada ya deacon unakuwa priest. Priest. So inaeleweka kwamba nyinyi hamwezi kupata jiko. Je, kwako wewe unaona kama ni challenge kwako ama kwa sababu ni wito, basi haina jambo lolote kuhusiana na any challenge? Changamoto zipo, changamoto zipo ndugu yangu. Kwa maana sisi wote ni wanadamu. Sisi wote ni binadamu. We are human beings. Na katika ile hali ya kuwa mwanadamu, lazima upitie changamoto hizi. Na kabisa, it depends on how you will control yourself. Chinzi ambavyo utachipeba wewe mwenyewe, kwa maana utakuwa umeamua. Umeamua kufata njia hii. Na ile njia si njia ya mchezo. Sio njia ya kufanyia mzaa.
njia ambayo unahamua kabisa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote. Na niseme kwa kila kitu chako unajitolea kabisa ya kumfuata Mwenyezi Mungu. Na zile shida ambazo zipo ni za kawaida. Ni wewe mwenyewe ukijue. Jinsi ya kujilinda. Kwa sababu wanasema ni temptations. Temptations. Zingine utakuwa attracted to. Lakini ni wewe mwenyewe ujue jinsi ambavyo utajilinda na kujichunga kutokana na hizi temptations. Na je, tunaelewa kwamba katika kila darasa watu wakiingia huwa wengi sana. Alafu inafika mahali unapata watu wametoka kwa sababu ya challenges moja, mbili, tatu hivi, ama wameshindwa kuendelea na masomo. Je, kule kwa brothers vile vile kuna hiyo changamoto? Changamoto ipo. Ipo kabisa. Unapata wakati mwingine mmeanza mkiwa nambari kubwa kabisa. Lakini mkielekea kule mbele, mkielekea kukaribia kuwa mapadri, unapata mko watu wachache. Wengine wametokea njiani. Na mara mingi tunasema kwa lugha ya kimombo, this is, we are discerning, or it's a discernment. Kwa sababu unachitafakari. Ndio maana wameeka umda wote wa miaka karibia 10 ukue unajisikiliza ikiwa kweli Mungu amekuita ama ni wewe mwenyewe umejiita. Na ukiwa umejiita, ndio mara mingi utapata hautoboi, hautaweza. Wale wanaweza ni wale ambao wameitwa na Mwenyezi Mungu na wameomba na wanazidi kuomba hata zaidi kwamba Mwenyezi Mungu awasaidie waweze kufaulu katika hii njia ama hii hali ya kuwa padri. Kuna hiyo ya kwamba hiyo kitu umesema discernment, kumaanisha mtu anaweza maliza hata miaka 10 na bado aka drop. Anaweza anaweza fikia mwaka wa mwisho kabisa. Ule wakati ambapo unaenda kuwa padri, basi maneno yana unapata mambo yanakuwa magumu ya na mtu anaweza kushuka. Anaona huku nje na huku ndani. Asha experience maisha ya huku ndani kwa miaka michache ambazo amekuwa kule. Anaona hapana. Maisha yangu sio huku, ni kule nje. So wenye wanawito wanataka kuwa mapadri, tumeelezwa kwamba ni wito. Lazima uwe na wito. Si kitu ya kujipeleka tu pale, manake kuna challenges. Na najua baada ya hapo mtu anaweza kupata kila anahitaji baada ya kumtumikia Mungu. Sasa tukiingia katika kitengo chetu, kabla tuingie katika hicho kitengo, je, unaweza kumwambia nini pengine kuna kijana pale nje anataka kuwa priest? Unaweza kumwambia vipi kabla ajiunge, ama wenye wanaendelea? Najua kuna mabrothers pia wenye masomo nao naendelea. Je, ni ujumbe upi unaweza penda kueleza? Kwanza kabisa kwa wale vijana ambao wangependa kujiunga na mashirika, kwa mabatri wa jimbo, kwanza kabisa ningeweza kusema ya kwamba mnatia bidii kwenye masomo yenu. Alafu kule ukiamua ni wewe uende, usitumwe na mzazi au relative au mtu mwingine yote. Ni wewe mwenyewe ujipeleke. Kwa sababu yale mambo ambayo utakutana nayo kule mbele, utamlaumu mtu yeyote, itakuwa ni wewe na Mungu yako. Okay. So tukiingia katika kitengo chetu cha kila siku cha kutafuta the best age to marry. Je, kulingana na wewe, je, ni miaka ipi nzuri mtu anaweza kupata jiko? Upande wa mwanaume naweza kusema ukishafikia miaka 30 unaweza kuwa umekomaa kiakili, na labda mara nyingine kwa na kazi, kwa sababu kupata chiko si mchezo. Lazima ukue umejipanga sawa sawa. Na upande wa wanawake lazima uwe juu ya miaka 25. Nasema 26 kwenda juu. Kulingana na the best age to marry, Misiko amesema yake. Na hivyo sasa tunaenda kumalizia
kile kitengo chetu cha kawaida, na tunapomalizia tunacheza tunayo yale maneno ya kucheza na ulimi. Sasa kuna maneno ningependa uweze kusema nyuma yangu kwa haraka zaidi, tuone kama utaweza kutoboa. Sijui kama utaweza kutoboa. Wacha nijaribu, manake umetoka kule. Nitakupa maneno ambayo yanaweza kukukanganya kidogo, tuone kama utaweza kutoboa. Ningependa maneno nitakayosema, mimi nitayasema pole, lakini wewe utayarudia kwa mwendo wa kasi. Sasa tayari? Sasa. Utasema hivi: nduthi za Thika na za Zambia zinapendeza. Aya, rudia rakaraka. Nduthi za Thika na za Zambia zinapendeza kabisa. Aya, tena. Turudia mwisho. Nduthi za Thika na za Zambia zinapendeza kabisa. Ah, asante sana, huyu amekuwa brother wetu kutoka upande wa Loitoktok, na ndiye anatufungia ukurasa wa siku ya leo. Tunasema ni asante sana. Wakati mwingine tutakuita vile vile uweze kutupa mawaidha ya vile tunaweza watu wanaweza kujiunga na upadrisho, na vile vile ambao wanataka kujiunga pia kuwa mapadri vile wanavyostahili kusoma, na vile vile kuitikia wito. Nafurahi sana kwa wito wako. Asante sana. Kama kawaida, kipindi chetu cha DMTV, yani Derek Mumadhai, nimekuwa wako Derek Untai, na sasa tumefika mwisho wa kitengo chetu cha The Best Age to Marry, na ndugu yetu amekuwa brother Misiko. Hadi wakati mwingine, inshallah. Thank you.